kazi, kazi. Haleluya, wakati unaenda chini, sema maneno machache. Thank you, Jesus, thank you, God. Kufika. And the time he runs. Akasema niko na mamlaka. He said, I have the authority. Nimepewa mamlaka. He said, I have the authority. Kwanzia juu na chini. Down to up. Na hakuna jina nyingine. Ambalo litakwenda kuwatetea. Sio jina la Bahaula. Sio jina la Muhammad. Ni jina la Yesu. Apiga makofi tena. Adonaya. Sitasikia vigeregere vya wamama. I haven't heard the vigeregere vya wamama. Hapana, hivyo ni baby shower. Na Yesu piga vigeregere. Karibu tena kila mmoja. You are most welcome again. Leo ilikuwa siku ya vita vya hatari. Today was a battle day. Yaani unaamka unakuta gari yako imeshafunikwa na wamalaika. And when you wake up you just find your car has been covered with the angels. Unaona wanadema kule na mabawa ya mweupe. You know you will just see them there just land, have landed there with their white wings. Unachungulia unasema hii ni baraka ya hatari. And when you see, you just check on that, you say this is a very big blessing. Wengine wamebarikiwa sana mpaka wakakaa nyumbani. And other people have been blessed and they have stayed at home. Wamesema hii baraka ya mweupe hii inatosha. They say this white blessing is enough now. Lakini tunashukuru kwa kila jambo. But we thank for everything. We can thank God for everything. Apigwe makofi tena Yesu. Let's just clap hands for Jesus. Tutaanzia hapo. We're going to start from there. Tunashukuru Mungu kwa vile ametupatia akili ya kuishi. We have thank God because he has gave us the knowledge to live. Wakati ningali mtoto sana wa kiroho, and when I was a baby spiritually, niliwahi kusema maneno haya kwa kwenye mdomo wangu. I spoke this word on my mouth. Nikasema kwamba hii snow ingekuwa Afrika watu wangekufa wengi kabisa. I said if this snow was in Africa a lot of people could die. Yes. Yes. Nikasema Mungu ana akili sana kuileta kwa wazungu. Said that God has the knowledge to bring it here. Juu anajua vile watapambana naye. Because they know how they're gonna defeat it. Lakini baada ya siku, but after some days, so Mungu akaniambia, and God told me, hata Waafrika wangekuwa hapa, even the Africans, if they could be here, angewapatia akili pia ya kuishi. He would also give them the ability to live there. Sijui kama mmeelewa mama. I don't know if you have understood that word. Kuna wazungu wakipelekwa kwa ile njala ya kule kwetu ni siku moja tu anakufa. If there is some white people that go there in the hunger, for one day they just go. Mungu anatupatia tumbo. Unakuna maji ya moto na unalala unaamka usiku. God has gave us the stomach that you can drink hot water and you will wake up in the morning. Unajua wenyewe ni wakutafuna tafuna kila wakati. You know people that are just there to wenyewe hapa wazungu wanatafuna kila wakati. You have the kumakuki bunili wanaweka tumbo iwe vizi. They have to make that their stomach is good. Lakini kwetu kule kuna maeneo unaweka maji ya moto, unaweka chumvi, unakunywa, unalala. Then you put a salt whatever the hot water and you drink it. Na Mungu anaendelea kutulinda kwa hiyo. Apige makofi Bwana. Kila analinda kila watu kadiri ya eneo walipo. Haleluya. Amen. Mtakatifu tumefika hapa. Thank you Jesus. Kwa sababu umesema. Because you have said. Kwa mawazo yetu ilikuwa siku ya kuogopesha. Yes. Lakini umesukuma mabinti, umesukuma vijana, umesukuma watoto, umesukuma wamama, wa baba. Yes. Leo tuko hapa kwa sababu ya kukuimbia, kukusifu, kukuabudu na kutoa zaka mbele ya madhabahu yako. Ni katika jina la Yesu bariki neno. Amen. Amen. Nilitangaza nikasema kwamba tuko ndani ya mwaka wa majengo. I announced it to say that we are in a construction year. Na nikasema majengo ambayo tunakwenda kujenga. And I said that the construction or the building that we're going to build. Sio ya kujenga nyumba tu ya matofali. It's not just to build the house with the bricks. Nilitangaza nikasema ni kujenga imani. I said it's to build the faith. Ni kujenga tumaini. It's to build kujenga upendo.
upendo. It's to build love. Kujenga familia. It's to build the family. Kujenga ushirika. To build the na kujenga nyumba pia. And also to build the house. Kwa hiyo mwaka huu. Now this year. Ni mwaka wa majengo. It is the year of mahali popote ambapo apako kuwa msingi. And everywhere that was not. Tunakwenda kuanzisha msingi. We're going to start the foundation. Na kujenga. And to make sure that we have. Sio mwaka kesho. It's not next ni mwaka year. Huu. It is this na sio kesho. That is not tomorrow. Nasema ni leo. Apigwe makofi Adonai. Acclamations for Adonai. Hallelujah. Amen. Tutaenda katika kitabu chetu ambacho tunasomaka kila wakati. We're gonna go in our book that we do read every day. Na wakati wa kwanza ambao tumetambulisha tumesoma hii kwa mwaka mpya. And the first time we read this, we introduced this to the new year. Tulikuwa ndani ya kitabu cha Waebrania. We're in the book of Hebrews. Tukasoma mstari mmoja. And we just read one verse. Ambao ni kichwa cha mwaka mzima. That it is the head of all the year. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tulikuwa ndani ya sura ya 3. We were in a 3 verse. Mstari ule wa 4. Sura ya 3 mstari wa 4. We were in 3 chapter verse 4. Biblia imesema hivi. The Bible says, kila nyumba hujengwa na mtu fulani. Every house to be built with a someone. Lakini Mungu ndiye mjenzi wa kila jambo. But God is the almost constructor of everything. Apigwe makofi tena. Let's just clap hands for the Lord. Acha nifasirie msemo huu kabla hatujaenda mahali popote. Let me explain this before we move anywhere. Hii nyumba ambayo tumekaa ndani. The house that we are in. Imejengwa na mikono ya wanadamu. It has been built with the hands of human beings. Hii carpet ambayo tumekanyagia. The carpet that we are stepping on. Imejengwa na mikono ya wanadamu. It has been built with the hands of human beings. Hiyo kiti ambayo unaikalia. And the chair that you are sitting on. Imejengwa na mikono ya wanadamu. Built with the hands of human beings. Gari ambayo unaitembelea. The car that you are driving. Imejengwa na mikono ya wanadamu. Built with the hands of human beings. Lakini Biblia imesema. And the Bible says. Mjenzi wa kila jambo. The constructor of the build of everything. Ni Adonai Mungu wetu. Is Adonai our God himself. Yes. Inamaanisha nini? What that threat means. Ya kwamba wakati ameumba kama MC. At the time he created me. Alimuumba na kila jengo ndani yake. He created me with every kind of construction in me. Kwa hiyo vyote ambavyo vinatoka ndani ya kama MC. Everything that comes out from me. Vimejengwa na Mungu. It has been built or created by God. Amuja nielewa. You haven't understood me very well. Simuona Papa Nazari na kabine. You have seen how Papa Nazari is with the glasses? Kuna mtu ambaye wakati anazaliwa. There is someone the time has been born. Mungu alikuwa amempa maono ya kutengeneza jineti. God gave him the vision to construct or to make the glasses. Kwa Bible study pale jana. At the Bible study yesterday. Tuliongea juu ya Bill Gates. And we talked about Bill Gates. Na wale ambao walikuwa Bible study. Tulisema Bill Gates alifanya nini? What did we say about Bill Gates? Amen. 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 Unajua hiyo kitu yenyewe au vijana wako wanasema? Do you know that thing that those guys are saying over there? Lakini kuna yule ambaye anajua computer. And there is someone who knows the computer. Kuna mwenye ameshawahi kuona computer hapa? Do we have somebody who has ever seen the computer before? Kwa hiyo computer haiwezi fanya kazi bila hiyo Microsoft. The computer can't do anything without the Microsoft. Kwa hiyo wakati Bill Gates anazaliwa, the time Bill Gates was born, Mungu alikuja anaweka hiyo ndani yake. And God blessed that thing in him. Na wakati ameitengeneza, and the time he created it, ikagusa ulimwengu wote. It touched the whole world. Kuna wale Mungu amewapatia maono ya kufanya screen. There's other people God gave them the vision to do the screen. Lakini yeye akafanya roho ya computer. And he did the heart of the computer. Na akakuwa tajiri wa kwanza ulimwengu yote. And he is the first rich person in the world. Na akachukua hiyo nafasi kwa miaka makumi. And he took that place for a thousand years. Kukakuja mtu mwingine siku hizi. And right now we have another one. Especially mwaka jana. Just last year. Ambaye anaitwa tunamutaka Amazon guy. Sijui jina lake vile. He's called an Amazon guy. Ambaye ame mwenye mahono ya store za Amazon.
He is the visionaire of the Amazon stores. Akakuwa tajiri wa kwanza mwaka jana. He is the first richest person last year. Huu mwaka wanapambana sana. And this year there's some kind of like kuna mwingine leo anajaribu kuchukua namba moja. There is somebody today is trying to have the position one. Nini niko najaribu kusema? What am I trying to say? Ya kwamba vyote hivi unavyoviona, whatever everything that you are seeing, vilikuwa ndani ya watu. It was inside. Mungu aliumba Adamu na Eva. God created Adam and Eve. Na vingine vyote unavyoviona. And everything that you are seeing. Ukitoa nyama. If we just take out the animals. Ukitoa miti. And if we take out the trees. Vingine vyote unavyoviona. Gari, ndege, baiskeli. Vilikuwa ndani ya mwanadamu. Everything was inside the human being. Kwa hiyo chochote mwanadamu anatoa. And whatever the human being is doing. Kimejengwa na Mungu. It has been created by God. Inaeleweka hiyo? Do you understand that one? Hata hapa mahali ulipo hapo chini. In the place that you are over there. Kuna kitu ulijengwa nacho. There is something that you have been built or created. Shida ulio nayo. The problem you have. Ulio ni kuogopa sana. It is to be scared or to fear. Hata ukijaribu kufanya kitu. Although you are trying to do something. Wewe mwenyewe unajiambia siwezi. Even yourself you are just telling you are convincing yourself I can do this. Wewe fanya. Do it. Ambaye amefanya traffic light. The people who did the traffic light. Hii ambayo unasimama kuruja. Whenever you are driving and you see a red, you stop. Unasimama kuvea. You know, you move on a road green. Wamesema hivi. They said like this. Amekosea. They said that he did wrong. Safari 99. Hiyo amesema. 99. Okay, 99. Thank you. Yani anajaribu kuifanya inamunguza kwa mikono anaacha. And he was trying to do that and it will burn him and anajaribu kuitengeneza akashindwa. He will try to fix it and it's safari 99. At that 99 times. Lakini historia inasema. But the history says aliposema acha tena nijaribu. And he said let me try again. Akaweza. And he managed. Akafaulu. And the heroes. Mpaka leo. And until right now. Hakuna mwingine. Nobody else. Nini niko napenda kusema? What am I trying to say? Wakati ulijaribu. And the time it really. Najua kweli umeshindwa. I know really you failed. Lakini jaribu tena. Try again. Papa Mzimba leo si anafanya kazi. And Papa Mzimba today he's. Nashukuru aliambia vijana. And I told him really thank him because. Ya kwamba nilijaribu mtihani. And that he tried it, huh? Tangu maisha yangu mimi Buzimba. In my life, yote ambayo nimesoma ndani ya programu za Kifaransa. Everything that I have read in French, sijawahi kufeli class. I have never failed the class. Lakini nimefika Marekani. The time I arrived to America. Tu nikaruka kingine kanajichomeka. And whenever I'm passing something else, I don't want to. Kuna mtihani nilienda nikafeli. There's an exam that I went and I failed. Lakini nikasema nitajaribu tena. But I said I'm going to try it. Na alipojaribu tena. And the time he tried it. Akashinda na pointi za mingi sana. He came with the greatest. Apigwe makofi. Yes. Just clap hands for Jesus. Nini napenda kusema? What am I trying to say? Kama tunasema huu ni mwaka wa kujenga. And if we say this is the year of construction. Ujue kila mahali panapojengwa. You have to understand that every place that there is construction or building. Kuna kuwaka kubomoa. There is also destroy. Amujaelewa. You haven't understood. Baada ya kubomoa, after destroying, kunaonekana matope. There gonna be some dust. Na kama kama matope yanaonekana, and if the dust over there. Sio ya kwamba hiyo nyumba itaendelea kuwa hivi. It's not that house gonna still be looking like that. Nyumba ikimalizika, if the house has been finished, cha kwanza kufanya, the first thing to do ni ku clean the house. Ni kusafisha nyumba. Hallelujah. Amen. Hata kule nyumbani. Even at home. Mzee Shila alijenga. Mzee Shila pia. Wakati nyumba inapanda. And the time the house was growing. Matope ilikuwa nje na ndani. The dust was out and inside. Hakujali kabisa. He didn't care. Alijua hii matope. He knew that this dust. Nyumba ikimalizika. And the house has finished. Tutaisafisha. We gonna clean. Kwa hiyo hatutajali. And we are not kama imekauka ama imeregea. It is good. Sie ni kazi yetu ni kujenga. Our job is. Lakini siku tutamaliza. And the day we're gonna finish. Kitu cha kwanza. The first thing. Ni ku clean house. To safisha the house. Hivi niko naeleweka.
I think somebody can understand. Hivi niko naeleweka? If somebody can understand. Huu ni mwaka wa majengo. This is the year of constructing. Twende katika kitabu cha Kutoka. Tusomee jije. Let's go in the book of Kutoka sura ya 25. Exodus 25. Usome mistari miwili pale hapo mitatu. Just read like three to two lines. 25 ya Kutoka. Tunasoma katika kitabu ya Kutoka 25. Mstari wa kwanza hasa. Tunaanza katika mstari wa kwanza na kuendelea. Tunasoma kwa jina la Yesu. Biblia takatifu inasema, Bwana akamwambia Musa akisema, sema na wana wa Israeli, sema na wana wa Israeli, wanitwalie sadaka, wanitwalie sadaka, toka kila mtu aliye tayari moyoni mwake. Simama, liambie kanisa, tell the church, watoe sadaka, to offer the offering, lakini sio kwa kila mtu, not for everybody. Ni kwa wale ambao wako tayari ndani ya mioyo yao. Only those people who are ready in their heart. Utatoa sadaka yangu. Utatoa sadaka yangu. Na hii ni sadaka ambayo mtawalia dhahabu, fedha na shaba. Sima lako. Amen. Kiswahili changu kinasema hivyo kwenye. Kiswahili changu mstari wa pili unasema, utapokea kutoka kwa mtu yeyote ambaye ana moyo mkunjufu. Ya kwamba wakati unakwenda kuambia, now the time that I'm going to be telling you, upokee kutoka kwa wale watu ambao wana moyo ambao umefunguka, moyo ambao moyo wa utayari. That you're gonna receive from everyone who has heart prompt. Mstari wa tatu kwangu. And the three. Inasema kwamba utachukua. That you're gonna receive. Sadaka hiyo. You're gonna receive that offering. Kwa nafasi yangu. To my own place. Yani utanichukulia sadaka hiyo. You're gonna take that offering for me. Inamaanisha nini? What that threat means? Ya kwamba Mungu hata shuka na mabawa. That God won't descend with the wind. Na akuje kutuomba sadaka zetu. To come so that he can ask for the offering. Kwa sababu watu wengi wametuuliza hiyo maswali. Because people that have been asking them for those questions. Mungu anaambia Musa. And God was telling Moses. Uambie. Tell them. Na unichukulie hiyo sadaka. And take that offering for me. Kwa hiyo Papa Muzima akisimama hapa. And if Papa Muzima has stand up. Papa Adolfo akisimama hapa. Ujue ya kwamba hawachukue pesa zao. Wanachukulia Mungu. Apigwe makofi Yesu. Ndio maana Papa Nazeri akasema. And that's why Papa Nazeri said. Mimi utanichoka tu. Every day you're gonna feel tired. Tu position yenye niko nacheza. Not the position that I'm playing right now. Ni position ambayo watu wengine wanachukia. It is a very bad position that a lot of people doesn't like. Sijue kama mnaelewa. Lakini sichukue zangu. But it's not for me. I'm not taking. Mimi na mama Fili tuko okay. And me and nachukulia Mungu. We are taking from God. Ndio vile Biblia inasema. That's what the Bible says. Na kama anachukulia Mungu, ni kwa sababu ya kujenga hema ya Mungu. Because of building the tent of God. Mimi niko nasema ni Biblia. Whatever I'm saying right here. Tumeruhusiwa, we are allowed. Kuchukulia Mungu sadaka. The offering for God. Ili tujenge hema. So that we can build the tent. Sio sisi tumetaka. It's not we. Lakini tumeruhusiwa. We have been allowed. Apige makofi tena Yesu. Thank you for Jesus. Hakuna kitu nilisema, there is nothing I said, yeah? Ambacho kinaumiza mtu, that do hurt somebody, kama kutoa, like to offer, kupokea, to receive, kila mtu anataka, everybody want to receive. Amen. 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 Na Biblia inasema, the Bible says, akamwambia, and he told,
vitu ambavyo atachukua. Things that he gonna take. Akamwambia utachukua dhahabu. That you gonna take gold. Sijui kwa nini amtoa wake dhahabu hapa. I don't know why you don't give gold here. Yeah? I don't know what you're going to do. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Kwa hiyo, for that, katika maisha yote ya duniani, in the life of the world, hakuna kitu Mungu anataka kama kujengewa nyumba. There is nothing more that God do us like to be built. Hakuna kitu Mungu anataka kama kujengewa. There is nothing that God do like to be built a tent. Ilienda na ikaenda na ikaenda na ikaenda. Going and going and going and going so. Ndio maana wiki iliyopita, and that was last week, mchungaji akasoma kitabu cha Agai. The pastor he read the verse the book of Agai. Ambaye Mungu analia tena. That God also was crying. Ya kwamba kwa nini mnafurahia nyumba zenu? And why are you being pleased with your own home? Wakati nyumba yangu iko na mapovu, yani vigongo vimeoza. While my house has been damaged, has been sikie vizuri. I am not okay. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Nilikuwa na shemeji yangu Eka. I was with my brother-in-law. Amuliza Eka, wewe unapenda kununua simu ya ngapi? I asked my brother-in-law, how much do you want to cost on your phone? Nikamuuliza 300. Unajua ya 300. Just laughing. Nikamuuliza unapenda ku spend 500. Anacheka. Do you want to spend like 500 on the phone? Akasema wewe subiri mimi niende kununua tu utaiona. Let me just go and buy you that set. Wakati alichomoka, and the time he brought it. Kurudia hivi. The time he came back. Simu ya 1000 na kitu. It was 1000 and something. Sio kama unaelewa. I don't know if you can understand. Eh, wazee mnasikia hiyo habari? I don't know if you can hear this news. Hawa vitu wote wenyewe mnaona hapa. This lady. Hakuna mwenye kuna simu ya 200 hapa. Then nobody has a phone of 200. Lakini siku tutasema 200 ya kanisa. But the day we're gonna say 200 for the church. Kila mtu anakwazika. Nobody. Everybody gonna get mad. Ima hesabu yangu iko vizuri ama niko na dalili. I don't know if my mathematics is very good or maybe. Ndio maana mie. And that's why me. Napendaka kutoa namba kubwa. I like to give the big number. Wengine wakasema labda ni kujionesha. And other people they said maybe it's to show off. Lakini najua ya kwamba. But I know that. Gari yenyewe mimi natembelea. The car that I'm driving. Ni zaidi ya 8000. It is more than 8000. Sasa 500 ndani ya kanisa. The 500 in the church. Bado nampunja Mungu tu. Still I'm not giving enough to God. Hivi niko naeleweka? Hapa hapa tuongee habari za pesa by the way. We are not talking about money. Na tuhubiri tu ya pesa. We are not preaching about. Tunahubiri tu ya kujenga. We are preaching about building. Kujitoa ndani ya kujenga. To submit yourself or to be active in construction. Ukipenda kujenga, and if you want to build, kuna vitu vya muhimu sana. There are some important things. Ambazo tutaenda haraka sana. That we're going to be very quick. Cha kwanza, firstly, ni maono. It is the vision. Maono, the vision. Ukipata maono, if you have received a vision, unajua ya kwamba nitaifanyia kazi. You know that I'm going to work on that vision. Kama tunasema mwaka huu ni wa majengo. If we are doing that this year it is about. Cha kwanza ni maono ambayo tuko nayo. First it is the vision that we have. Tusitoke nje ya maono wakati tunajenga. Out of the vision. Wakati Musa aliambiwa na Mungu. Cha kwanza ni maono. Kila wakati unasikia majengo, cha kwanza ni maono. Na kitu cha pili, andika wala kwa wako anaandika. Please, what if you are writing this? Hivi ndo tutaongelea mwaka huu. And this is what we're going to be talking about. Cha kwanza
tutaongelea maono ndani ya mwaka wa majengo. First we're going to be talking about the vision. Cha pili tunaongea plan. And second we are talking about the plan. Plan ni mpangilio. Mpangilio. Tunaongelea mpangilio wa kufikia ile maono. And we're going to be talking about the plan to reach the vision. Sijui kama naeleweka. Yes. Andika. Cha pili ni mpangilio wa kufikia ile maono. It's the plan to reach to the vision. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Na cha tatu, and thirdly, tutaongelea upendo. We're going to talk about love. Wa kupenda ile maono. To love the vision. Baada hapo tutaongea imani. Then we're going to talk about faith. Ya kushikilia ile maono. To hold the vision. Na baada hapo tutaongelea majengo ya tumaini. And over there now we're going to talk about the construction of hope. Ambao Biblia inasema hiyo tumaini ndio nanga itatusaidia kujenga. That the Bible said that vision is that nanga that we're going to help us to build. By the way, mwaka huu this year ndio mambo tutaongelea. Those are the things we're going to talk about. Namna ya kujenga strong faith. Hiyo hiyo nanga. Namna ya kujenga imani kubwa, strong. Okay, the way of constructing that imani ya nguvu, the strongest faith. Na cha sita, and the thick one, tutaongelea kitu ambacho kinaitwa kujitoa kwa ile maono. We're going to talk about something that is called a submission or commitment to that vision. That one. Yes. Commitment. Yeah, commitment. Tutaongelea kujitoa kwa ile maono. We're going to talk about the commitment to that vision. Na cha mwisho kabisa. And lastly, ambapo tutafunga nacho mwaka. That we're going to close with it the year. Hivi niko napatia program ya mwaka mzima. I'm just telling you the whole program of the year. Itakuwa ni kitu inachoitwa support. It is the thing that is called support. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Maono ni nini? What is vision? Tunaanza maono ni nini? What is vision? Ndani ya majengo, in the construction, ukisema kitu maono, what we are talking about vision, maono ni taa ya kazi. The vision is the light of the work. Andika hiyo. Write that one. Ya kwamba maono ndio taa ya kazi. The vision is the light of the work. Kundi ambayo haina maono, taa imezima. The team or the group that has no vision, there's no light. Kundi ambayo haina maono, taa imezima. The team that doesn't have the vision, the light has gone off. Hakuna njia ya kwenda. There is nowhere to go. Maono ndio njia inayotuangazia wapi tunaenda. The vision is the light that do light for us wherever we are going. Pasipo maono, hakuna njia. There's no way. Hakuna mahali tunaenda. There's no place. Tutabaki tukizunguka zunguka kwa sababu hakuna maono. Because there is no vision. Maono ni taa. The vision is light. Maono ndio njia inapitapitia. The vision is the way that we can pass through. Plan ni nini? What is plan? Nini? Tukisema neno mpangilio tunamaanisha nini? And whatever we are talking about the word plan, what are we trying to mean? Ni namna ya kuanza kazi. It is the way to start the work. Ni kufikiria mwendo mtaenda nao. It is to think about the speed or whatever you will. Ni kufikiria nyakati mtafanya hiyo kitu. It is to think about the season you're going to do that thing. Ni kufikiria andrua mimiye mtafanya hiyo kitu. It is to think about the location that you're going to do that thing. Ni kufikiria gharama ambao mtatumia. It is to think about the budget that you're going to use. Ndiyo inaitwa plan ya kitu. That is yani mpangilio wa mambo. That is the plan of the thing. Na haya yote, and all that, wakati wazee wakifika hapa, and the time that they wanaanza kuambia tuko ndani ya mwaka wa majengo. They will tell you that we are in the construction. Lakini plan ni hii. But this is the plan. Plan ni hii. This is the plan. Mpango ni huu. This is the plan. Usishirike. Don't get upset. Kwa sababu hakuna maono itaenda bila plan. Because there is no vision that will go without plan. Tukisema imani, and when we are talking about faith, imani inatusaidia nini? What would the faith do help us? Imani,
faith. Inatusaidia tuamini jambo litawezekana. It helps us to believe that something will happen. Hata kabla hatujaliona. No matter what, we haven't seen it. Imani, faith. Biblia inasema. The Bible says. Pasipo imani, without faith, hakuna wakati tutafurahisha Mungu mahali hapa. No way we're gonna please God over here. Hakuna. No. Kwa hiyo ndani ya mwaka wa majengo, in the year of construction, lazima tuwe na imani. We need to have faith. Tena ya nguvu. And very strong faith. Ili tumalizie majengo. So that we can finish the construction. Sijue kama inaeleweka. Amen. Imani, faith, anazaaka mtoto. Faith gonna give birth to a child. Na, by the way, imani akikutana na ndugu upendo. And if the faith meet the fellow brother a love. Na wanakutana na kaka yao mwingine ambaye anaitwa Tumaini. And also they're gonna meet their brothers who is called Hope. Wanapokutana wenyewe watatu. And whenever these three people they met, wanaongea. They do discuss. Wakati wanaanza kuongea. Whenever they are talking, wanakubaliana kitu kimoja. They will just agree on one thing.